Tumeshafika hapa sasa, humu ndani ndio nataka kuandike maneno sasa. Lakini kabla ya kuandika maneno, tunahiki kitu, tunahiki hapa, tunahiki hapa. Sasa hivi vitu vipo tofauti tofauti, nataka labda vifikae kwa pamoja. Vifikae kwa pamoja. Kwa hiyo utaklik hapa, na hiki hapa utaklik, na hiki hapa utaklik, alafu utakuja kwenye eneo la group. Kwenye hili eneo la home, njoo kwenye eneo hili la group. Ya hapo utakomesha vigroup together. Kwa hiyo ukisha click hata huko ndani vitakuwa inaonekana kama kitu kimoja. Sasa huko ndani unataka sasa ndo uandike vitu mbalimbali. Kama unataka kuandika utakuja hapa, labda hapa utachora kachumba, ndio ukaandika design. Bado hapo ni kaneno kadogo, njoo hapa kuuza tena, ukaandika D au ukaandika kwanza, labda ukaandika computer. Computer hilo itakuwa imesha kamilika, na unaweza kuweka rangi tofauti, rangi au tofauti maybe computer hapo. Afu labda nyingine tena tutakuja pale pale bado kwenye home, draw labda hapo kingine maybe Apple, maybe ukasema maybe ukaandika skills. Skills, ukisha control A utaweza kuongeza hiyo size hiyo ya neno skills. Kuweka hapo na hapa, labda kuweka kingine box hapa maybe hapo, kuandika maybe kuandika maybe solver. Solver hii neno kubwa unaweza kupunguza, ukategemea na wewe ambavyo utataka ikae, na rangi unaweza kubadilisha pia. Sasa bado tunaendelea kuweza kuandika andika hizo, na unaweza ukaje sasa na kitu ambacho wewe utapenda